Kanisa inaitwa yeye amewaambia msiende kanisa. Good. Si yeye, si yeye ametuambia. Biblia linasema sasa wewe vile hizo kitabu. So Mike kitabu. Na wazazi wako wapi? Wazazi wanaambia waende shule. Wazazi hawaendi shule. Ah, wazazi wanajua wanajua msomo. Eh, wanajua kwani tutafanya nini na maamuzi yetu wenyewe? Tumeamua wenyewe. Wazazi hawaendi kwa hiyo kanisa. Wanaenda. Wengine hawaendi lakini. Kwa hiyo waamuzi wenu mmeamua kuwa muende kanisa. Sio tu ni shuleni kwa sababu elimu si mpango wa Mungu. Amen. Mko wangapi sasa wala mnaenda hiyo kanisa hivi? Wako wengi sana. Acha tuko kidogo. Wewe unaenda? Na wengine waje. Wewe unaenda? Wewe siendi kwa sababu elimu si mpango wa Mungu. Elimu sio? Si mpango wa Mungu. Ya Mungu. Huo, ha?